Block shoot what? Kenyan Karis. All the man there no. Natsai, that's Munga Mandrea. Kaini bambi ni bambi, sintu kipiga tunaiwacha maridadi. Ya ya ya, wana tuita mabani, kwani tumeshikwa tukachili wa marangapi. Rada ni chafu na sisafishi hibati. Five cent chok, ni kuzaza zaza zaza. Ndiyo ni kuja watume kwa baby, ina promoter so bendi. Shugli kupa huku spending, hakuna kitu kuki kwa weekendi. Ongea bass what you can be, apia rams and tenjis. Nikizoga hawa pendi, inye vikombana ni fendi. Huku ni kubanu wana mengi, mbaka mandugu malaya wa shi. Tuko mavitu, poleni. Usikia ichukui kitu. Tuko mavitu, poleni. Kuliza maswali na majibu, already. Tunajua. Tunajua. Anajua. Tenda nga stop kwa mvua au jua. Meti. Ati. Yeah.